ya Kisii na kuingine katika Jamhuri ya Kenya. Na tutaendelea kufanya hii kwa sababu hii ndio kazi ya mimi. Nataka kuzungumza mawili tu kabla sijazungumza maneno ya nyumbani. Kwanza sisi hapa Kisii, waziri, as you know, our population and numbers are growing every day. Shida yetu ni infrastructure development. Kuhakikisha we have enough classrooms. I am happy that the county commissioner told us this morning when he was briefing us that CBC tumefika 99% in terms of expansion ya classes katika Kisii. Na pande ile ya Nyamira pia we are about there in terms of completing our CBC classroom. We will now start our phase 2. Na mimi nataka kuencourage wengine hapa, public servants wale tuko hapa, tusaidie hawa wazazi kwa phase 2 kwa kuenhance infrastructure. Wakaka wanawa ni natuwa sokuwa tigere ebe hazi barapoka, kustoba tigere chisukuru boka. Kwa toba kwa atisie, nalibara nyale kwa hacha, ebe hazi chisukuru chila konya wana wa ito. Hawa jumba wa ito bale gaiga, mwishimu wa tongi and the others. We will work with you, and you know we like work.